siku blog tu tunajua ku blog simu hatujui kwa blog sasa ni atuvinyai tu computer pia cleaner so hapa ni general cleaning as you can see is it because ngombe zinaitawaje hizi ngombe hizi zinaitwa fresh ya jina zao yani Jerry yo wairimo naitwa ngombe bado unaitwaje okay you na serious so yani so tuko hapa hivi Uno anakamua ng'ombe anaitwa Milka. Kamua ng'ombe leo. Makulu kidogo amekuja huku sasa. Makulu kidogo anaanza leo kutoka wapi diaste? Wanaita ng'ombe staff. At guys look at this staff. Eh? At this staff. What my see staff? Hii ni ng'ombe. Si staff. At this staff. Aki staff iko na hair. It's hairing. Ng'ombe zinakaa fit. Ine ina jita fresher. Fresher? Fresher. Freshian. Fresh. Yaani kitu fresh yani. So jamaa alikula chakula hakufanya kazi, ona tumempea kazi yake. Amekuja kwenye kidana atakula aende just free. So ona tumempea kazi yani ni. Huyu ndo ana huyu ndo anafagia huku. Hii ng'ombe inakamuliwa na huyu. Alafu hii nakamuliwa na free na nani Milka. Milka sawa? Eh? Fresh ya. Hii staff unakamua hii staff. Hii staff sawa? Eh, ndio sasa kuna toka fit mpaka inatuma mtu asikie tu. Unasikia kuingia? Sasa shida ni kona G4 ni kona tiki. Ma ninge tu niende ndio na nyinyi kiruka tu hivyo kwa ng'ombe. Ndio sasa tu bebe kidogo tu mwa kwa shamba huko chini hata mahindi me. Tuko January lakini uko na green manzi. Yeah. Beat me photo manzi. Beat you. Na kuweka status. Na video. Beat me photo if I'm Same other than selling things online. We can work at home. Kuna ile siku nilipiga picha. This is working from home. Zingine za kufanya kazi ya ziada. Jackie man. Ndio bwana. Unajua hii kazi mtu akiweza fanyaga hizi, hizi kimbi zako kila sana uchieng. Ndio chenga anakuwa kwa rangi hizi. Atenga. Unafanya nini wewe kijana? Mimi kwa sababu ng'ombe inatoa 15 liters of milk. Ya ndio mazao yote ng'ombe tunatoa tu yani. Eh. Hasi ndio kuchukamua hizo utachoka man. Eh, hiyo simu yako ina edit. Eh, ina edit maka ng'ombe na ka hybrid man. Wee. Ebu shiki ebu sio mpiga na. Dia sasa ndio the real. We. Yangu nikitakusaidia. Sasa unapoa kamera. Eh. Dia sasa ndio ukweli sasa. Fanyaje? Sukuma kijana.